Watch out, chicken, watch out. Wasikilizeni niambieni kitu kimoja. Mbona kama mnanivua viatu afu mnaona socks zimechanika? Nyie mjaona kama socks zimechanika, eh? Hii socks mjaona kama zimechanika mnanivua viatu. Aliwaambia mimi naumia nani? Aliwaambia mimi naumia nani? Achana mambo yenu ya kijinga mnakuja kunizalilisha tu. Achana mambo yenu ya kukala bana. Nyie mnaona kabisa socks zimechanika. Toka kabisa. Hey!